kufikia nasi, tunaona kuna umuhimu wa kukuletea taarifa hizo. Moja kati ya taarifa ya tetesi ambayo imenifikia muda huu ni kwamba uongozi wa klabu ya Young Africans baada ya kufanikiwa kumuua mtukutu Bernard Morrison Toto Tundu, sasa wamehamia kwenye mazungumzo ya kumshusha chuma kutoka Union Miniema, winga wa timu ya taifa ya Congo, Maxi Mpia Usajili mwenye umri wa miaka 23. Mpia amekuwa ni nahodha kwa misimu miwili mfululizo kwenye kikosi cha Miniema cha nchini Congo, na amekuwa akihudumu kwenye winga zote mbili akiaminika kuwa na kasi kweli kweli, ambaye pia inaaminika dau lake Young Africans wanaweza kulimudu kwa wakati. Maxi ambaye ni nahodha wa Miniema ameitwa kwa mara ya kwanza kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Congo kilichokuwa kinashiriki michuano ya Chani msimu huu akiwa kama nahodha msaidizi. Maxi Mpia kama atafanikiwa kuja Young Africans atakamilisha ile listi ya wachezaji wa Kikongo ambao wengi wamewahi kuchukua tuzo ya mchezaji bora kwenye msimu mmoja ambao wanacheza kwenye ardhi ya Tanzania. Nikukumbushe Maxi Mpia Usajili kutoka Miniema ndiye alikuwa mchezaji bora wa kikosi wa ligi ya Kongo msimu 2020-21 wakati Heno Kinonga wa Simba akiwa beki bora kwenye msimu huo, na mfungaji bora msimu huo alikuwa ni Jean Otos Baleke. Hivyo huenda tukakamilisha idadi ya baadhi ya watu ambao walikuwa ni watu kazi kulikweli kwenye ligi ya Kongo. Jean Baleke aliondoka akiwa top scorer magoli 14 msimu wa 2021. Heno Kinonga aliondoka kama beki bora, na mchezaji bora wa msimu alikuwa ni Maxi Mpia Usajili kutoka Union Miniema ya pale. Mara baada ya taarifa hiyo kutoka nikasema sawa, hebu ngoja tuone details zake kwa ufupi. Alipita wapi na ilikuwa ni mwaka gani? Mafanikio yake yamekaa vipi? Max ambaye amezaliwa maeneo ya Mushie nchini Kongo, alizaliwa tarehe 1 Agosti mwaka 2000. Ni winga ambaye anacheza pande zote kwa sasa, anacheza Miniema ya nchini Kongo yeye kama nahodha kwenye timu hiyo, lakini kabla ya hapo amewahi kuitwa kwenye timu za taifa za vijana za Kongo chini ya miaka 23 alicheza, lakini chini ya miaka 20 pia akiweka kambani bao moja, chini ya miaka 23 akiweka bao mbili na akiweka bao tatu kwenye timu ya chini ya timu ya kwa maana ya senior team kwa timu ya taifa ya wakubwa ya DRC Congo. Kama Miniema anakuja atakuwa anaongeza idadi ya wachezaji wa Kikongo ambao wanacheza kwenye ardhi ya Tanzania. Swali ni atafanikiwa vipi, ama atakuwa replacement sahihi zaidi kwa Young Africans ambao kwa sasa wanaonekana kuboresha zaidi eneo la winga kwa pande zote mbili, baada ya kumruhusu Tuisila Kisinda kurejea zake RS Belkane, lakini pia kuachana na Dickson Ambundo na Bernard Morrison. Inaonyesha kabisa moja kati ya maeneo ambayo Young Africans wanafanya mpango wa kuhakikisha wanaboresha eneo hilo kwa sasa, basi ni eneo la winga ambalo linaonekana kubomolewa kweli kweli kwenye kipindi hiki cha thank you na kipindi cha welcome. Baada ya taarifa hiyo kutoka, wadau nao kama kawaida hawaishiwi maneno ya kusema. Aminata Sport Lady akasema lo, anaenda Jangwani tena. Wakati Farida yeye anasema hata Mamadu Dumbia ilikuwa beki la Chani liliposajiliwa Yanga, hakuna lilichofanya. Kwa hiyo hata mkitwambia winga la Chani hamtutishi. Huyu Pisikali za Bongo anasema kwamba hilo babu limezaliwa mwaka 2000 ni kama haamini hivi akilinganisha sura na umri ambao unatajwa hapo. Wonilo Kulibali anasema GSM kwa kupenda vitonga, hela za Chivavilo wamekosa, wameenda Kongo kuchukua via bule. Wakati Erisnap Musa anasema du. Sebastian Pius anasema kwani Miniema wanamlipa nini? Hivi kati ya Yanga na hiyo Miniema ipi yenye mkwanja mrefu? Mudi Chim anasema hizi ni online product. Ukiagiza delivery unaletewa mzigo ambao sio. Deniso Beti anasema hamna mchezaji hapo. Wakati Fadi Dadi anasema yote haya kisa Father Bernard, angalia sije kuwa chiko ushindi. Sungura Mpole anasema mambo ya Chani tena, kama Mamadu tunarudi kule kule. Wanilo Kulibali anasema nimeamini hizi timu haziwezi kutoa milioni 300 kusajili mchezaji, wamekimbia Kongo kwenda kuokota. Wakati Mary Pasinja anasema una uhakika ni mtu kazi kweli au mnatutisha tu? Leandro anasema winga la Chani au sio? Yanga Blood anasema aise, mbona sura kavu sana au ni chiko ushindi?
Jimmy Bambo anasema lilepo pesa imeshindikana au mbona mnahamahama? Wakati Kindoki anasema Kapombe ajiandae kulamba nyasi. Yanga ni bloody anasema huo umri aise tumepigwa. Martin Masanja anasema Yanga wanapenda kuchukua vya bure. Abi Ponda yeye anasema walete. Baadaye tusije kusema GSM anatoa bahasha. Naam, hiyo ilikuwa ni kuhusiana na Max ambaye Young Africans wanamhitaji Max Mpia kutoka AS Miniema ya nchini Kongo, na hodha wa klabu hiyo ambaye inaaminika anaweza kuwa mrithi zaidi wa Father Bernard Morrison kwenye eneo la winga la Young Africans. Ziko taarifa nyingi sana za kimichezo, cha muhimu endelea kukaa nasi kwenye kurasa zetu zote za mitandao kwa ajili ya updates mbalimbali mbali ambazo tutakuwa tunakuletea kila wakati ndani ya Maximum TV. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.